Mimi ni James. Najua nyinyi mnaita imali yangu ati mkokoteni. Mimi naita Airbus One. Kwa sababu ndo inanilisha. Ndiyo na survive nayo time car easy. Mkokoni technique. Mbaka you apply physics vitu kama Valclam na Road na Bifort. Unacheki. Same way, ukitaka life yako ikuepoa, mbaka ukuwe na technique. Yangu ni kurusha-rusha kakitu kwa account yangu ya bank. Juu KDIC wamenihakikishia iko safe na secure. Wewe pia weka kakitu kwa account leo, do ziko safe. Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.